Mwanamke mmoja anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji atasalia korokoroni kwa siku nane zaidi, kutoa nafasi kwa maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi. Clementine Nandutu anadaiwa kupigana na marehemu na kumsababishia majeraha yaliyosababisha kifo chake siku ya tano baadaye. Kwa taarifa hii na nyingine wapane mkusanyiko wetu wa Mizani ya Haki. Mahakama iliambiwa kwamba Clementine Nandutu, mkazi wa mtaa duni wa Kibagari, alipigana na marehemu Mary Njambi Mumbi mnamo tarehe 27 mwezi Disemba mwaka 2021 na kumsababishia majeraha ambayo yanakisiwa kusababisha kifo chake mnamo tarehe 1 mwezi Januari mwaka huu. Polisi waliomba siku 14 kumzuilia mshukiwa, lakini mahakama iliwakubalia siku 8 pekee. Wakati huo, Anwangoi Nduta ameshtakiwa kwa kosa la njama ya kumlaghai Haman Mbugo wa Mboi shilingi milioni 2.1 kwa kujifanya kuwa angemuuzia chakula cha samaki. Nduta anadaiwa kutekeleza uovu huo katika siku tofauti kutoka tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2020. Nduta alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa thamana ya shilingi 500,000 pesa taslima au bondi ya shilingi milioni 1 na watu wawili watakaojukumika uwepo wake mahakamani. Kesi hiyo itatajwa mnamo Januari tarehe 25. Na hatimaye Jeremiah Karuga Kagunda ameshtakiwa kwa kosa la kupanga njama ya maovu kwa kuibia kupitia ajenti wake ambako aliiba shilingi milioni 3 wakati wa utaratibu wa kununua gari ambalo lilimilikiwa na Isaac Sumbule Mushanji. Kagunda anadaiwa kutekeleza kosa hilo kati ya tarehe 1 Novemba mwaka 2020 na Februari mwaka 2021. Alipofika mbele ya hakimu mkuu mkazi Jane Kamau, Kagunda alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 700,000. Kesi hiyo itatajwa tarehe 30 Januari mwaka huu. Nikiripotia Darubini, jina langu Sarafina Robi.